Kile kwanza ningesema ni kuwashukuru kila mmoja wetu sababu tulitangaza hii kitu na tukafikiria watu watajaa vile sana. And also in Gilgil nime appreciate mahali hapa maana yake nimeona talent mingi sana. And what vijana need is just a platform. Mengine ni connection tuwasukumie mpaka wadapo. And also kwenu nyinyi social media NTV hii platform ya kuwapatia ili waweze kujiongelea mnawapost ni kitu ya maana sana.